Umeshajikuta kwenye situation ambayo umepoteza information zako za muhimu sana kwenye kompyuta yako, whether ni video, ni documents, ni files. Sasa hicho ndicho tutakachokwenda kufanya leo. Nitakufundisha jinsi ya kuweza kuzipata hata kama ushazifuta. Nipende kukaribisha katika channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza, chukua dakika yako japo moja uingie YouTube, search for channel hii, then subscribe, ubinye na alama ya kengele hapo mbele, ili kila video itakapotoka utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata na kuhabarika kuhusu masuala ya teknolojia. Sasa kwenye channel hii kuna video nyingi mbalimbali ambazo pia sasa ukiwa free, ukiwa unataka kujua mambo mengi kuhusu teknolojia, unaweza kuingia hapo na ukaenda kuendelea kujifunza mambo mbalimbali. So twende tukaanze video yetu. Kama nilivyowahi kusema hapo awali, unaweza kuwa umejikuta kwenye kipindi ambacho umepoteza information zako za muhimu sana kwenye kompyuta yako. Na actually kwa sisi tunavyofahamu, ukishafuta kitu kabisa kwenye kompyuta yako, maybe umekifuta kwenye SD card yako, hard drive, tunafahamu kabisa ndio umeshaipoteza kabisa kwa sisi tunavyojua. Lakini kwa kutumia professional software, kuna software mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kuweza kurecover hizo data zako. Moja wapo ni hii hapa ambayo tutaitumia leo. Itaweza kukusaidia kurecover information zako hata kama ulikuwa umeshazifuta kwenye recycle bin. So angalia video mpaka mwisho uweze kufahamu jinsi ya kufanya hivyo. Cha kwanza kabisa tuchukulie example, tunatumia hii document moja hapa ambayo inaitwa notes. Sasa tutaidelete hii, then tumeidelete kwenye location yake, then tutaingia kabisa kwenye recycle bin na kwa tutaidelete. Actually hapo ndio tunavyofahamu kwamba ndio information tayari hatunayo tena. Sasa kwenye recycle bin pia iko empty. Sasa hiyo document hatuwezi kuipata kirahisi. Sasa tutakachofanya, tutafungua ile software ambayo tunaenda kutumia, inaitwa TenoShare, then tutasubiri ifunguke. Ikishafunguka kama hapa, inakupa mwongozo. Ni rahisi sana kutumia, inakuonyesha location ambazo unaweza kutafuta file zako na kazi tofauti tofauti inafanya. Example, kurecover data kwenye PC iliharibika, kurepair picha na video zilizoharibika. Sasa tukafungua location ambayo ile kazi yetu ilikuwepo, ambayo ilikuwa kwenye documents. So tutafungua ile location, ile actual location ambayo ile file tulio delete ilikuwepo. Tutafungua documents, ilikuwa kwenye file inaitwa scanned document, then ilikuwa kwenye documents. Hiyo ndio ilikuwa location, then tutaweka okay. Then hapa ili kurahisisha, ni wewe tu ndio utaamua. Unaweza, kama ilikuwa ni document, unaweza katika only document, au kama ukumbuke hata document yako ilikuwa ya type gani, uta-select all, then tutaweka scan all files. So hapa itaanza kuscan. Sasa hapa tutapeleka mbele tuweze kusave muda wako, tuweze kutumia muda mwingi sana katika video hii. So itakapomaliza tutarudi tena. Kama hapa tunavyoona ninamalizia %100 imesha search, na tuambie imefound documents almost 6,000 ambazo zilikuwa zimepotea kwenye computer. Hizi ni ziko tofauti tofauti. Sasa ili kurahisisha
tunafungua location ile ile ambayo file yetu ilikuwepo kwenye documents, ikawa kwenye file scan document. Then tutafungua pia scan document, tutaifungua nayo kama hivi. Then tukifungua document tutaikuta file yetu iko pale juu, ilikuwa ni PDF, iko hapo. Hii hapa inaitwa notes. So actually hapo tayari information yako unakuwa tayari umeshaipata. Kama ilikuwa ni, kama sisi tulitumia ni PDF, kama ulikuwa ni music, ilikuwa ni picture, ilikuwa ni video, vyovyote itakuwa recovered hapa. Sasa ikifika hapa sio kwamba ndo tayari umesha recover. Utakachotakiwa kufanya ni kurecover. Utabinya recover hapo chini. Ile ukibinya recover, hii software itakwambia ulipie au ufanye registration. Sasa endelea kuangalia video hii kwa sababu mwishoni kabisa nitakupa registration number ambazo utaweza kuregister application yako utumie bila kuwa na shida yoyote. So kwa mfano ukiendelea kupitia kwenye files zote ambazo zimekuwa recovered, utakuta ni files nyingi sana. Pia hapo unaweza, kama uko free, kama bado hujaona information zote, unaweza kupitia katika information zote zilizokuwa found, ukaendelea pia kupata zingine ambazo hata zilikuwa zimepotea. So tunafunga application hapa, tunakuwa tayari tumeshamaliza kufanya kuliscan na kulipata. Sasa mtu akikuuliza hii application ni nini? Hii inaitwa 4DDIG data recovery software. Ni software ambayo ni simple na ni sio kubwa, ina almost MB 2 hivi. Inafanya kazi nzuri sana naweza kusema, kwa sababu inafanya recovery ya information kwenye computer yako ambazo zilikuwa zimepotea, all kind of data types, ikiwa ni PDF, ikiwa ni picture, ikiwa ni music, ikiwa ni office work, everything unaweza ukarecover. Na hiyo itakusaidia wewe actually unapata information zako haraka. Huenda computer yako iliharibika, ulidelete accidentally, au computer yako pia ilicrash, itaweza kukusaidia kupata hizo information. Na hii siwezi kusema inafanya kazi kwenye computer tu, even ukiwa na flash au SD card ambayo pia ulikuwa unatumia kwenye simu au kwenye kamera, unaweza kufuta information zako. Pia hapa utaweza kuichomeka kwenye computer yako ambayo application ipo, utaweza kupata hiyo information yako kwa kufanya process ile ile tulioifanya hapo mwanzo. So kufikia hapo naweza kusema tumefika mwisho wa video hii. Usisahau kuacha comment yako hapo chini ya nini ungependa tuweze kutengeneza video nyingine inayohusu nini. Wewe pia andika hapo chini. Usisahau kushare hii video, share na wenzako na wapate kujua kuhusu technology. Na cha muhimu zaidi, usiache kubinya alama ya subscribe na alama ya kengele hapo mbele, ili kila video mpya itakapotoka natumaini utakuwa kwanza kuipata. So I hope video ilikuwa enjoyment. So I'll see you in the next one.